Good morning viewer, habari ya asubuhi, praise the Lord. Mko namna gani? I hope you've been in peace. Asubuhi ya leo nimekuja tena kuhubiri neno la Bwana. Mungu amenipatia nafasi nyingine ya kuungana pamoja nanyi. Na nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema na anaenda kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Nimekuja ili tukaweze hata kujua Mungu anasema namna gani. Na katika vile mambo inaendelea katika dunia, lazima watu wajifiche chini ya mabawa. Kama vile Psalms 91 nasema ya kwamba tujifiche chini ya mabawa ya aliye juu sana, mahali pasiri, ili tauni zinapokuja na mambo mazito katika dunia, Mungu aweze kutuokoa, because God is planning to do something great in our lives. Asubuhi leo niko na ujumbe ambao ningetaka tushiriki na nyinyi kwa ajili ya Mungu na tutaweza kubarikiwa. Na kabla ya hapo, ningetaka kufungua kwa maombi ili Bwana akaweze kutusaidia, naye Bwana ataweza kututenda mema, ni kwa maana yeye ni Mungu pamoja nasi. Yeye ni Emmanuel, na kila wakati atuwazia mawazo mema. Maandiko yanasema ya kwamba mji usipolindwa na Mungu, walinzi hufanya kazi ya bure, na hata nyumba isipojengwa na Mungu, hata wajenzi wanafanya kazi ya bure. Sasa kwa hivyo tutafungua kwa maombi na kisha tukaweza kushiriki hili neno na Mungu ataweza kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, taja mbele zako asubuhi ya leo. Mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Wewe ni Alfa na Omega, hata katika dhiki kubwa, hata katika dhoruba, wewe Baba utasalia kuwa Mungu. Hata kama tapitia katika uvuli wa mauti, Mungu wangu utakuwa pamoja nasi na utaweza kutusaidia. My Father, wewe ni mwaminifu, hata katika kifo wewe bado unasalia kuwa Mungu. Kwa maana Paulo asema ya kwamba hata kuishi yeye ni gain, ati kuishi kwake ni Mungu na hata kufa kwake ni Mungu. Baba, tusaidia asubuhi ya leo. Shukisha Roho Mtakatifu akaanza kutusaidia. Naomba Baba mwelekeo wa roho katika jina la Yesu. Naomba Baba ukafungue masikio ya waliofungika ili wakaweza kusikia mausia yako katika jina la Yesu. Nashirikisha msikilizaji Bwana akaweza kusikia sauti yako na akaweza kufunguliwa, kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba neema, naomba hekima ya kibingu katika jina la Yesu Kristo. Tuomba na kuamini. Amen. Mpendo, asubuhi leo nataka kuongea kuhusu total surrendering to God. Yaani kujitoa kabisa kwa Mungu. Na hii ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa mwanadamu kama hataweza kusaidiwa na Mungu. Ni kwa sababu watu wengi walijaribu kujitoa. Tuliona mtu kama Judas Iscariot alijaribu kujitoa hata awe mwekazi hazina wa Yesu Kristo, lakini kwa sababu hakuwa amejitoa enough, akaweza hata kurudi nyuma. Na maandiko yanasema pia mtumishi mwingine ambaye ni apostle alikuwa anaitwa Peter. Peter na yeye alisema amejitoa kwa Kristo, hata kama kutakuwa na mambo mazito, hata kama Yesu atainukiwa na majeshi wowote, atainuka na kutoa upanga, akajaribu kujitoa. Lakini tunamuona Peter akiweza hata kumkana Yesu mara 3. Kwa hivyo mpendwa, si vile tu it's not by power and might, but it is by the Holy Ghost. Na Peter alijaribu mpaka siku moja Yesu akamwambia, Petero, Shetani imeomba akupepete kama ngano, lakini na mimi nimekuombea, na ukitakapokuwa na nguvu utie nguvu ndugu zako nguvu, na muweze kutembea pamoja. So kwa hivyo when I talk about surrendering, total surrendering ni kitu ambacho itachukua more than kuamini, itachukua more than hata kuomba. Kusurrender na kujitoa kwa Mungu mhanga itachukua zaidi, na utakapofanya hivyo mtatembea na Mungu, because Mungu alikuumba na sasa anataka ukuwe spiritual being. Hata kama uko physical being, anataka utembee in the spirit. Ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba that when we walk in the spirit it is life and peace, but when we walk in the flesh it is death and condemnation. So kwa hivyo kama tutaweza kuwa tumejitoa mhanga ama tumejitoa kwa Kristo, kuna mambo fulani tutahitaji tuyafanye. Na number 1 kitu tutafaa kufanya ni kitu itangwa kumortify the body. Kumortify the body ni kusema namna gani? Kumortify the body ni kuua mwili wako katika Kristo. Kuua macho yako isitazame dhambi. Kuua hata masikio yako yasisikie dhambi. Na maandiko inasema ya kwamba
Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, na maandiko inasema Yusufu hakukataa kutenda dhambi ya usinzi kwa sababu ya Potifa, lakini alimwambia mke wa Potifa, nawezaje kumtenda Mungu wangu dhambi? Ni kwa sababu naye Yusuf alikuwa ameua macho yake, alikuwa ameua viungo, ameua viungo vyake, amefanya maagano na mwili wake ya kwamba hatatenda dhambi kinyume na Mungu. Na maandiko inasema kilichomsaidia Yusufu ni kuwa alikuwa amemwogopa Mungu. So kwa hivyo inahitaji ukaweza kumortify the body, na hiyo tunaipata katika Wakolosai 3:5. Tuone Paul akisema hii mambo ya kuua the body. Kumbuka last time tulikuwa tunaongea about the inner eye, na tukasema ya kwamba Paul ndi ule mtumishi ambaye alifunguliwa macho ya ndani, na hata akaweza kwenda kwa mbingu ya tatu, na hata akaweza hata kuona revelations nyingi sana na visions nyingi sana. Kumbuka ilikuwa ni Sunday, na tukasema kwamba Paul became so spiritual because he was walking in the he was opened the ear eyes, the eyes of his understanding were enlightened, yani kwa metingia mwangaza. So katika kitabu cha Wakolosai 3:5 unasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Na Kizungu inasema mortify therefore your members. Yani kuna mambo unafaa uwe macho yako isitazamani mwanamke, uwe hata moyo wako usipate wivu, uwe hata maisha yako yapendeze Mungu. Na mambo kama haya ndio unafaa udili nayo, kama utaweza kusarenda kwa Mungu na mpelekana na Mungu. Na jambo la kwamba ni ya kwamba you mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, usinzi. Uachane na usinzi. Na usinzi Yesu akasema ya kwamba wakati mwingine hata si lazima ukawashike mwanamke na mkasinzi naye physically, lakini hata katika mawazo yako ukiwaza hii ni dhambi. Na maandiko yanasema utakapokuwa ukifanya haya mambo, hii ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hivyo unapofanya usherati, unapochafua mwili wako, unapokosa kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, wewe unafanya ibada ya kisanamu. Kwa hivyo unaabudu miungu mingine. Na ninasema katika verse 5 ya kwamba tunapozidi kusema ya kwamba fornication, uncleanness ni uchafu. Pengine unawatch nini, zile picha unaona, yale mambo unasikia, na ile kitu inakupendeza, kama ni uchafu inakuchafua, kitu inakudefile. Uncleanness hii ni ibada ya sanamu, na ni kuonesha kwamba utajitoa mbele za Mungu. Intimate affection na evil, na hii mambo yote, na Kiswahili nasema ya kwamba tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. So kwa hivyo Paul anazidi kusema ya kwamba hii mambo yote ilifanyika kwa watu ambao hawajaamini. Katika verse 6 inasema ya kwamba kwa ajili mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo utakapokosa kujitoa, uzidi tu kutembea katika njia ambayo inakupendeza wewe, utakuwa na shida. Kwa hivyo mpendwa, haikoni kutorana na Ngai. Kuna jambo moja Mungu anahitaji ufanye, ukamortify. Kumortify katika Kiebrania ni kusema kuua kitu kinakaa ni kama kimekufa. Last time tulikuwa tunaongea about ufunge haya macho ili funguliwe macho ya kiroho. Kwa hivyo utaua hivi viungo vyako ili ukaweze kupelekana na Mungu. Lazima uwe mwili huu ukufe katika Kristo. Ni kwa maana maandiko inasema ya kwamba we have died in Christ. So kama umedied in Christ, why then, kwa nini unafufua tamaa na haja za mwili? Ni kwa sababu hujakufa kabisa. Kwa maana maandiko inasema we die in Christ and we resurrect in him. Kwa hivyo ni kusema namna gani tufe ndani ya Kristo na tuweze kufufuka na yeye Kristo. Na hivyo mpendwa, asubuhi leo ningetaka kukuambia katika jina la Yesu ya kwamba kama hautaua mwili wako, hutakubali ufe, umortify, yani mwili wako ufe katika Kristo. Kwa maana katika Wakolosai 3 inasema hivi, hiyo tu niko 3, hata Wakolosai 3, lakini pale wa kwanza inasema maisha yetu yamefichwa ndani ya Kristo. Lazima ife ili ifichwe ndani ya Kristo. Wacha tuone ni Wakolosai 3 na nitafute hapo ni wapi, ni 3 verse 3. Inasema hivi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. So kwa hivyo
ulikufa. Ulipookoka ulikufa, na ulipokufa ulikufa ndani ya Kristo. Lakini ukifufua viungo vyako ndio unatenda dhambi na ndio unakosa kusarenda, ndio unakuwa na the spirit of disobedience. Ndio tumeona hii mambo ilifanyika to the children of disobedience. Hii mambo ya uchafu wa mwili, hii mambo ya usinzi, ni kwa sababu hawa hawakukubali kufa, hawa hawakubali kuua viungo vyao. Na maandiko inasema katika Wakolosai 3 verse 3 ya kwamba we have died in Christ and our lives are hidden in Christ. Kwa hivyo maisha yetu yako isipofichwa katika Kristo, utakuwa na shida kubwa hata kumpendeza Mungu. Utakuwa na shida kubwa hata katika kufanya maombezi, hata katika kujitoa mwili wako, hata katika fasting ama saumu ama kufunga kula chakula. Itakuwa na nguvu na ungumu kwa sababu wewe hautakubali kuongozwa na Kristo. Na utakapokuwa umekufa katika Kristo, kuna kitu hufanyika katika maisha yako. You walk in the Spirit. You walk in the Spirit. When you die, you become a spiritual being. Unapokufa katika Kristo, unakuwa kiumbe cha kiroho. Na sasa unaweza kushinda mwili. Na maandiko inasema ya kwamba mwili hung'ang'ana na roho, na huwa zinang'ang'ana. So kwa hivyo, kama utakuwa umejipeana kwa Kristo, umekubali ufe, utakuwa spiritual. Na maandiko inasema katika Romans 8:13 ya kwamba, wacha tuende mahali hapo. Romans 8:13 natuambia kwamba wewe utakapokubali kufa katika Kristo utakuwa spiritual being. Hii ni kujitoa, surrendering, ili uwe spiritual being. Now I go to the book of Romans 8 and verse 13. We go together. You get your Bible. We go there. Romans 8 and verse 13. And the Bible says this, that for if you live after the flesh, you shall die. But if you through the Spirit do mortify, yani uwe, kumortify ni kuua, do mortify the deeds of the body, you shall live. Kwa hivyo utalive namna gani? Kuua viungo vya hivi, kuua members of your body, kuua macho yako, kuua masikio yako, kuua hoja za mwili, so that you may not burn in passion. Uwe ukubali Mungu akufinye, auwe hizi vitu ili afiche maisha yako katika Kristo. Na maandiko yanasema katika 14, for as many as are led by the Holy Spirit of God, they are the son of God. So kwa hivyo kama utakuwa mwana wa Mungu na uwe a spiritual being, wewe utakubali hizi uuliwe, ukufe katika Kristo. Na 15 nasema ya kwamba, for you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, therefore you cry, Abba Father. So kwa hivyo point yangu hapo ni kusema ya kwamba lazima ukubali, ufinywe, uuliwe, ufiche maisha yako katika Kristo. Utakapokosa kufanya hivyo, mpendwa, safari ya mbinguni itakuwa zito sana. Na ndiposa nimekuambia, nimetangulia kukuambia ya kwamba Peter yeye mwenyewe alimpenda Yesu, alipenda huduma ya Yesu, alikuwa ameona maono makubwa ndani ya Yesu. Lakini ilipofika wakati wa kujaribiwa kwake, yeye alikuwa ni mdhaifu. Ni kwa sababu Peter alikuwa tu in the flesh. Na ndio maandiko inasema ya kwamba Yesu aliposema sasa inafika wakati wangu mimi nitakufa, Peter alimwambia haiwezekani. Ni kwa sababu Peter was always in the flesh wakati alikuwa na Yesu, lakini Yesu alikuwa ni spiritual, na ndivyo wakuwa anasikizana. Kwa maana wakati huo Peter na yeye hako amefinywa mwili wake ili ufiche ndani ya Kristo. Lakini tunamwona Peter mpya wakati Yesu amepaa mbinguni, amerudi kwa Baba, na Peter amejazwa na Roho Mtakatifu. He became spiritual being. Na hapo nikakuwa na ujasiri. Na ninasema ya kwamba ndio Peter anaweza hata kushambulia watu na akakosa kuogopa kifo. Waliomtafuta akaanza kuwatafuta, hata akimwambia walichapwa siku moja wakaachiliwa, akanakataa. Anasema vile tu wasituachilie kwa siri, vile tu walitushika kwa wazi, watuachilie kwa wazi. Akakuwa ujasiri. Ni kwa sababu Peter alimortify, aliua vitu vivyo, aliua uoga ndani yake, akaua mambo yaliyokuwa yakimzuilia, akakatana nayo, akayashinda na akajitoa kwa Bwana. Hiyo ndio tunaita kusurrender. Peter surrendered. Na wale watu wote walisurrender, paka Paul aliweza kusurrender. Na Paul alikuwa anasema, na siku moja Paul wakiwa katika maombezi, kukatokea nabii, sijui ni Agrippas, akamshika mtipi wake, akamwambia kwamba, akawasema kiwa ndani ya roho, na huyu mwenye huu mtipi asiende Yerusalemu, ni kwa sababu atachapwa.
Lakini Paul akasema ya kwamba wacha tu kuchapwa, hiyo Yerusalemu na ienda, hata kama ni kuniua, ni kwa sababu hao watu walikuwa wamejitoa mhanga, hawajui lolote. Walikuwa wamesema, Paul yeye alikuwa anasema ya kwamba hata nikiishi ni Kristo, hata nikifa ni Kristo. Ni watu ambao wamejitoa. Na ukijitoa kwa Bwana, mpendwa, hautaogopa dunia, hautaogopa mambo yatakayokupata. Ni kwa sababu wewe you become a spiritual being on earth. Unakuwa unatembea kwa roho. Unapotembea kwa roho, Mungu na yeye anakuelekeza katika mambo ni ya uhai, katika mambo yanakusaidia. Kwa hivyo you motivate your members. Aikoni moko tananagai, kitu kimoja lazima ujitoe. Tuende katika Romans 12. Hiyo Rumi tu tuko, lakini chapter 12 from verse 1. Kama utaweza kutembea na Mungu, lazima utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Hivyo utawezana na Mungu, kutapelekana na Mungu. Na maandiko inasema, Paul pia akaandika katika Romans 12 from verse 1. Inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Yani reasonable service ambayo unaweza mpatia Mungu, si fedha zako, si maombi mengi, si kufunga. Reasonable service ambayo unaweza mpatia Mungu wa miungu aliyeumba dunia. Kwa maana anasema anasemanga ya kwamba 1,000 cattle ama cattle on 1,000 hills ni zake. Dewa siove ile mainene si yake. Kila kitu Mungu ndiye alikiumba. Na ndiposa Mungu anasema chakula chake ambacho kinamfurahisha Mungu ni moyo uliovunjika na roho iliyobondeka. Hizi ndio zinamfurahisha Mungu, na hizi zinafanyika wakati umetoa mwili wako kwa Mungu bila tashwishi. Surrendering your body because it is a reasonable service. Kutoa mwili wako, unasema ya kwamba Mungu, hakuna kitu naweza ficha kwako. There's nothing that I can hide from you. There's nothing that I can deny you. Ati ya kwamba unakuwa kama Ibrahimu alikaa bila wana mtoto, lakini Mungu alipowabariki na Isaka, na maandiko inasema ya kwamba ati alipopatiwa mtoto Mungu pia akamdai, ili ajue kama huyu mtu wa Mungu amejitoa katika kumpenda Mungu, kama anaweza mdinai aikono amumeke ndugu yote, akamwambia nipe huyu Isaka. Lakini maandiko inasema Ibrahimu alichukua Isaka ili akampatie Mungu. Alikuwa amejitoa, hata kama ni yeye ataambiwa yeye mwenyewe atajitoa sadaka. Ni kwa sababu alimpenda Mungu na alimjua Mungu. So kwa hivyo, kama mpendwa, utaweza kufanya hatua za kiroho, utaweza kufanikiwa katika kumwelewa Mungu, utaweza kufanikiwa katika kusikia mausia ya Mungu, utaweza kusikia ya kwamba na kuobey vile Mungu anakuambia. Lazima uwe tayari ya kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai ni simply kusema ya kwamba wewe, you never live now, it is Christ that liveth in you. Hiyo ni kusema ya kwamba umetoa mwili, ni kusema ya kwamba wetu weruo turaga, ni Kristo turaga dhini waku. Na hivyo ni kusema ya kwamba chochote Kristo anakuambia ufanye, utakifanya. Hata kama kitakuwa kizito, unasema ya kwamba I will do it because of the love of Christ. Kusema ya kwamba katika maisha yako wewe umejitoa, umejifinyanga. Na mpendwa, kama unasikia ni ngumu hata kumtumikia Mungu, ambia Mungu nifinyange. Ni kama vile alimtuma Yeremia, akamwambia na kutuma katika nyumba mfinyanzi, uone vile anafanya kazi. Ni kwa maana katika mahali hapo ndakupatia ujumbe. Na ukisoma katika Jeremiah 18, the Bible says alipoenda pale, aliona vile mfinyanzi anafinya udongo. Ugo ni wagaya kwa hinyaga. Kama kuna kitu na kuzuria usitumikie Mungu ambayo ulizaliwa nayo ni ya ukoo, Mungu atakufinya, litaondoka. Ni kwa sababu our God is willing to help you. Ojua, lazima ukote ufinyo uwe katika product ingine, na lazima ukue mraisi wa kutumika na Mungu. Na hivyo utafanyika kama utaweza kujitoa mbele za Bwana kama sadaka iliyo hai. A living sacrifice. That is what God is looking for. Mtu ambaye anayeweza kusikia sauti yake ni nani? Ni mtu ambaye ni living sacrifice. Wewe Mungu akwambia tuchomwe, atuue tu ati sadaka? Hapana. Anakwambia vile unaishi, uishi ukimheshimu Mungu, ukiwa kama sadaka iliyo hai. This is the best and the highest sacrifice that you can offer as a human being.
other than ile Kristo alitolea yake, wewe mwenyewe uko na nafasi yako ya kumotivate your members, ya kukubali ufe ndani Yesu Kristo na maisha yako yapite ndani Yesu Kristo. Haijalishi mpendwa kama umekuwa mgonjwa, haijalishi what you are going through, but this morning what I can assure you ni that when you allow God to press you, to process you, that you can be a living sacrifice pleasing to him as a reasonable service, wewe utaweza sasa kufanikiwa. Hiyo kitu ambayo imekuzuilia katika maisha yako, inahitaji tu ukafinye mwili wako. Hiyo kitu ambayo imekulalia, sijui kama ni cancer, sijui kama ni fibroids, sijui kama ni nini, sijui kama ni utasa, wewe kubali tu ufinywe na utaona mambo yakibadilika. Utaona Mungu akukusaidia. Mungu anahitaji tu you mortify. Kuna mambo tu inazuilia Mungu asikuje kukutembelea, na ukiua hiyo mambo, ukubali ya kwamba ufe ndani ya Kristo na maisha yako yafichwe ndani ya Kristo, basi yatafanyika kama mapenzi ya Mungu. Point number 2. Kwa hivyo tumesema for you to surrender before the Lord and be able to totally trust him, lazima ukaue viungo vingine katika maisha yako. Jambo lingine litakusaidia kuwa unaweza kusurrender totally ni jambo linaitwa la maagano. Na sisemi ukaagane na Mungu, uagane na mwili wako. Uagane, you have a covenant with yourself. Ukaira atiriri, niĩ magũrũ makwa matigakinya kwa mũganga. Hiyo ni maagano, covenant. Unasema miguu yangu haitaingia katika nyumba ya mganga wakati wote nitakuwa katika dunia hii. Hallelujah. Unasema unaagana. Unasema ya kwamba nayo macho yangu deliberately nikitaka haitatazama mambo ambayo ni ubatili, mambo ambayo ni dhambi, mambo ambayo ni uchafu, haitatazama. Unafanya maagano na mwili wako. Unafanya maagano na masikio. Ati ndugathikiriria undu usikilize kabisa mpaka mwisho ujumbe ambao ni uchafu kama ni mtumishi wa Bwana. Unafanya maagano na wewe mwenyewe ya kwamba mimi siku zile nitaishi katika dunia, mwili wangu utamtumikia Mungu. This is a covenant that ya kwamba Mungu, mahali kuna maagano, Mungu huja kukusaidia. Ni kwa sababu Mungu ndiposa afanye kazi katika dunia. Ile kitu Mungu hufanya, hutumia maagano. Na akiona umefanya maagano na mwili wako ili ukaweze kufanya mapenzi yake, Roho wa Bwana atakuja kukusaidia. So unakuwa na covenant ya kwamba so long as nimeolewa, so long as nimeoa, sitatazama watu walio nje, sitachafua mwili wangu, sitachafua hata kanisa langu. Na unasema kwamba so long as mimi nimeokoka, sitaibisha injili. So long as nimeokoka, unafanya maagano na wewe mwenyewe, na utaona vile Mungu atafanya kazi katika maisha yako. When you have covenant to be righteous, covenant to follow the ways of Christ, unafanya maagano. Unafanya maagano. You make covenant with yourself. Na mpendo, huwezi fanya maagano kama haujaamua katika maisha yako. Maagano inafanywa na ule mtu ambaye amefika level, amemjua Mungu. Kama vile Daniel alimjua Mungu katika Daniel 11:32, akasema ya kwamba those that know their God are strong ama have knowledge and they do great exploit. Ndio kamenya Ngai waku, nitafika mahali pa kusema ya kwamba sasa Baba nafanya maagano. Tunamuona Jacob hakufanya maagano hata kama alimjua Mungu, hata kama alitoka familia na mjua Mungu ya Ibrahimu, lakini maandiko inasema ya kwamba paka alipokuwa akirudi, ndio amekaa muda mwingi sana kule kwa Laban, ndio alifanya maagano na akasema ile 10% akuwa nakupatia. Alifanya maagano alipomjua Mungu. Mpendwa, usikimbie kufanya maagano na wewe mwenyewe bila kumjua Mungu. Ni kwa sababu kinyahado umenyega iwaku, ujue ya kwamba hapo nimefika, siwezi nikamuibisha Mungu, hapo nimefika. Naweza kufanya maagano. Mpendwa, unaweza fanya na maagano na hata na wewe mwenyewe. Useme ya kwamba hata wewe umefanya maagano ya kwamba utamfurahisha Mungu. Siku zile utaishi katika dunia, naye Mungu atakuongeza masiku zako katika ulimwengu utakapoelewa ya kwamba having covenant with yourself that will not defile your body, having covenant with yourself that will not watch things that are defiling, having covenant with your ears, ya kwamba utasikia masengenyo, hautasikia mambo ambayo yastahili mbele za Bwana.
So hizo ni njia ya pili, yale inakusaidia kusarenda, mbele za Bwana. Jambo lingine ambalo linafanyika ni offering yourself as a living sacrifice. Hiyo nimeisema iliyo katika Romans 12 and verse Romans 12 from verse 1. Na nilikuwa nasema ya kwamba utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai, na hiyo nimeikava na nikakwambia kwamba naomba wakorute mwili wako. Hii yote inazunguka kwa mwili wako, ni kwa sababu kama utaenda jehanamu, mpendwa, ni mwili wako. Kama utakosa kufanikiwa katika dunia hii, ni huu mwili wako. Na nikuambie ya kwamba hizi generational curses, generation covenants zinafanyikanga kwa mwili wako. Kwa hivyo kama utakubali Yesu afinye huu mwili wako, au tengeneze uwe mwili ambao umetengenezwa, uwe mwili ambao uko modified, mwili ambao uko umewekwa kwa ile version Mungu anaweza utumia, basi utakuwa na shida. Ni kwa sababu huu mwili ndio utaelekeza mwanadamu kwenda jehanamu. Na ndiposa tukasema ya kwamba wakati wote roho ungangana na mwili, na mwili ungangana na roho. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwili ni wa dunia hii, lakini roho wa Mungu, roho wetu ako na mahali pa kwenda. Hekundo andu metereirwo kuria atheru Ngai magathie, na huko ndio tunahitaji tukaweke mili yetu sawa, kwa maana mili hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu, na lazima iwekwe ikiwa misafi, lazima iwekwe kitakaswa na damu ya Yesu. Huu mwili kama utatakaswa na damu ya Yesu, utaweza hata kufanya mapenzi ya Mungu. Mwili huu unaweza ukaitiisha mwili, na maandiko inasema hivyo, unaweza ukatiisha. Vivisheni, maandiko inasema kwamba vivisheni viungo vyenu, yani bring into uongoze mwili, uweke katika kuirein, utawale mwili wako, ili mwili wako ukaweze kuwa dhabihu iliyo hai. Hiyo nilikuwa nimeisoma. Hiyo nyingine ni being meek and humble. Kama utakuwa totally surrendered, lazima ukuwe meek and humble. Hii kitu ilifanyika kwa Daudi. Katika maisha ya Daudi was very humble. He was very meek. Na maandiko inasema Daudi alikuwa anasikia Mungu, na Daudi alikuwa anatenda mapenzi ya Mungu, na Daudi alikuwa ni mnyenyekevu, na Daudi hangechukua revenge. Ingawa pia Daudi alikuwa na unyonge wake kama mwanadamu, hangechukua revenge. Na maandiko inasema ya kwamba Daudi katika siku zake alimpendeza Mungu. Na mtu mwingine ni Yesu Kristo. Jesus was meek. He was lowly in the heart. Na maandiko inasema kwamba Yesu anasemanga be as meek as I am. Yesu angetaka tuwe kama yeye. So kama utaweza kufanikiwa katika kusarenda kwa Mungu kabisa, lazima ukuwe humble. Na kuwa humble ni kusema ndani yako hakuwezi patikana kiburi, ndani yako hakuwezi patikana mambo ambayo ni ubatili. Na katika hii mambo unafaa kuelewa ya kwamba when you are selfless and you are meek, utamfurahisha Mungu. Usijipende sana. Ni kwa maana ukijipenda sana utaanza kujitoa kwa Mungu. Mungu hupendwa na wale watu ambao wamejitoa, watu ambao they are selfless. Hao ndio watarithi ufalme wa mbinguni, because Mungu mwenyewe hajipendi. Ukijipenda sana hauwezi kuwa na ile hali ya kujitoa, kusarenda kwa Mungu. Kusarenda ni kusema wewe heanete kuigai as a living sacrifice. Na ni kusema ya kwamba wewe haujipendi. Unaona watu wengine yale mambo wanapitia, unasikia uchungu. Na hivyo ni kusema ya kwamba wewe umejitoa, na Mungu anapokutazama anaona ya kwamba wewe you have surrendered all. You have surrendered all. Ni kwa sababu you are not selfish. Jambo lingine ni obedience. Obedience inatumanga usarende. Na katika hiyo obedience ni obedience to the Holy Ghost. Kuna mambo Roho wa Mungu huwa ananena, na ukimsikia yeye huwa anakuongoza, na unaweza hata kusarenda. Kama utasikia sauti ya Roho Mtakatifu na usarende, kwa maana maandiko inasema ya kwamba kuna sauti inanenanga nyuma yako, inakwambia mpendwa fanya hivi, lakini unabishana na hiyo sauti. Ukibishana you don't surrender. Mungu anaona ukiwa muasi. Na Saul alikuwa muasi. Aliambiwa vizuri na sauti ya nabii, na sauti ya nabii ilikuwa ni sauti ya Mungu. Akamwambia kwamba usiende utoe sadaka, unigojee mahali ukuje I think ni Lamagirith, usimame mahali hapo ukuje unigojee nifanye sadaka.
kwa Mungu. Na Samueli alipomwambia Sauli hivyo, maandiko inasema ya kwamba alikuja Samueli hakuwa amefika na Sauli ako pale na sadaka na Wameleki wako hapo wanagojea vita. Na sasa Sauli akakuwa na uoga mwingi sana, na maandiko inasema because he was fearful, maandiko inasema alisema nitaitoa hii sadaka. Na alipo offer the sacrifice na hakuwa priest, the Bible says immediately alipomaliza ndio tulimuona nani alikuja. Samuel akakuja akamwambia, na umefanya jambo la upumbavu namna gani? I'm saying this kusema ya kwamba Saul hakuwa totally amesurrender to God. Kwa maana kama angekuwa amesurrender to God, angesikia negeigwire vipi hata kutoa hiyo sadaka. Lakini kwa sababu hakuwa amejitoa kwa Mungu kabisa, hakuwa na shida kutoa sadaka. Na alipo ataulizwa alisema ya kwamba niliona hawa Wafilisti wameanza kutawanyika, wao wameanza tukaribia, na watu wangu wameanza kutawanyika. Na hiyo ni kusema ya kwamba mpendwa, kama utajitoa usurrender totally before the Lord, hata kama kutakuwa na giza, hata kama utapitia mateso, usivunje yale maagano umefanya na Mungu wako, usivunje yale maagano umefanya na mwili wako. Ni kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na giza ambayo inakuja kukutoa katika wema wa Bwana. Kunatoka gharika, kunakuja mafuriko ya kiroho, na unatingizishwa na unatolewa katika neema ya Bwana. So maandiko yanasema katika Isaia 30 na verse 21 ya kwamba usikie sauti na nena nyuma yako ikikwambia hii ndiyo njia unafaa kuipitia. Na ukisikia sauti ya Bwana utaweza kufanikiwa katika hayo mambo yote. Isaiah 30 from verse 21, and the Bible says this, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Hata kama utaenda katika njia gani, niliguaga thauti ya Ngai, thauti ya Roho Mutheru ikikwambia kwamba njia ni hii, ifuate. Ni kwa sababu njia hii ndiyo inafaa. Mpendwa, hata nikwambia asubuhi ya leo, kama utaweza kupelekana na Mungu na uweze kusarenda na mwaka wirute kusikia sauti ya Bwana, hata kama iko faint namna gani. Wakati mwingine sauti ya Bwana, neno la Bwana, Mungu anakupatia neno la Bwana, anakupatia andiko usome, na unapolisoma unafaa kulifuatilia. Ni kwa maana kama utasikia sauti ya Bwana utafanikiwa katika nchi ya walio hai. Listening the voice of God can make you surrender. Na watu wengi wamesurrender na Mungu anawatumia na njia kubwa, ni watu ambao wanasikia sauti ya Bwana. Na kusikia sauti ya Bwana, mpendwa, si kusikia tu, ni kusikia na kutenda. Tulimuona mtu kama Jona alisikia sauti ya Bwana, lakini hakuenda Nineve, alienda Tarshishi. Haleluya. Tunamwona mtu kama Saul, aliambiwa kwamba uwe wa Wameleki, wa mama, kila kitu. Hakufanya hivyo. Kusikia sauti is part of it, lakini doing what the voice tells you to do is the total surrender. Praise the Lord. So kwa hivyo ninapenda kutamatisha mahali hapo na kushukuru ya kwamba umenisikiliza mchana wa leo, na jambo hili, neno hili ambalo nimekuhubiria, mpendwa, ulifikirie cha undani ya kwamba jitoe kwa Mungu. Usikae katika maisha ambayo upendezi Mungu. Kama unataka Mungu akutendee, na kama unataka siku moja ufunduliwe na mwana wa Mungu, kila siku zoea kumotivate your members. Zoea kufunga macho ya kiasiri na ufungue macho ya kindani. Zoea ufungue masikio ya roho, naye Mungu ataweza kukusaidia. So wakati umesalia, nataka tuombe pamoja. We go before the Lord. We pray that God is going to help us. We are going to have a section of like 5 minutes to 6 minutes. Tuombe mbele za Bwana. Na wewe ambao unanisikiliza unaweza jiunganisha na haya maombi, na tutaweza kufungua mambo kadhaa, Mungu akaweza kutusaidia. Kwa maana mambo haya ni tunasaidiwa na Roho. It's by the Holy Spirit. It is by the Spirit of God. So tena mbele za Bwana, tujikabidhi mbele za Bwana kidogo, and then we just go before the Lord and he will lead us. And you jiunganisha na hii grace, tukaombe pamoja na Mungu ataweza kufanya vyema. Yes Lord, we give you praise. Father, thank you because of the listener in the mighty name of Jesus. Na kushukuru Bwana ni kwa sababu umetunenea. Umetuambia kwamba mfalme tukaweze kuvivisha viungo vyetu, that we motivate our members.
Wakati mwingi Jehova, macho yametuma tukatende dhambi. Wakati mwingi Jehova, masikio yamefanya tukatende dhambi. Wakati mwingine Jehova, mioyo yetu imekuwa mioyo ambayo Baba iko na uchungu, mioyo ambayo iko na bitterness, mioyo ambayo Jehova jire tunafata kuiua katika Kristo. Tunafaa tukaiache ikafinyiwa mbele zako Bwana. Baba, naombea msikilizaji mahali yalipo Jehova jire, kuna wengine ambao macho yao imeelekeza katika usherati, wengine masikio yao imeelekeza Baba katika njia za uovu. Katika jina la Yesu Baba, ninaomba asubuhi ya leo neno lako likaweze kudhibitika chini ya jua Bwana. Kwa wale ambao watasikiliza Baba ujumbe huu, wakaweze kusikia, ukaweze kuwakeuza. Ni kwa sababu nasemea kwamba watu wako watashika ujumbe kutakapotumwa Baba, ambaye ni mjumbe wako Jehova. Na asubuhi ya leo umenipatia neno hili, naomba likafanikiwe juu ya watu hawa Bwana, katika jina la Yesu. Kuna wengine my Father wameshuka katika neema yako, wameacha kukufuata Jehova, wanaocha hata pornographic movies, wanaanza Baba hata kupitia wako katika ulimwengu. Mili yao Baba imeelekeza katika kuondoka katika neema yako, na waombea mahali walipo Jehova, katika jina la Yesu. Wengine wajaweza kupeana mili zao kabisa mbele zako Jehova jire, ni kwa sababu hawa Baba wameshindwa katika safari. Ni kwa sababu safari hii Jehova wakati mwingine inakuwa nzito, inakuwa na dhuluba, inakuwa na giza. Na waombea neema Bwana, na waombea urejesho mahali walipo katika jina la Yesu. Wengine wanakupenda sana Jehova, lakini mili inawashinda nguvu. Ni kwa sababu tumesikia katika Baba kitabu cha Wagalatia 5 kutoka mstari wa 17 ya kwamba my Father, mwili hung'eng'ana na roho. Katika jina la Yesu, waling'eng'ana na roho na mili ikakuwa na nguvu kwa sababu wako katika dunia. Na waombea Baba neema, wakaweze kupata nguvu, wakaweze kupata nguvu tena, wakaweze kukua revived. Naomba mpaka kuwe na revival katika their spirits in the name of Jesus. Na waombea Bwana neema wale ambao wanapitia kipindi kizito za magonjwa, ukaweze kuwaponya. Wengine ni vifua zao Jehova, watakaposikia ujumbe huu ulio uhai, wakaweze kupona. Wengine ni migongo, wengine Baba ni tumbo zao, wengine ni uvimbe mahali fulani Jehova. Naomba ukawasaidie, naomba Baba ukaweze kuwaponya katika jina la Yesu. Wengine Jehova jire wako ni tasa, hajawahi pata mtoto, wamekuwa wakikuaminia wakapate mtoto. Baba, wewe ambao ulipatia Sara mtoto katika uzao wake, alikuwa ni mzee, lakini ukaambia Ibrahimu utaweka mbegu katika tumbo yake. Naomba Baba kwa rehemu na kuwasaidia katika jina la Yesu. Neema yako Baba ikawafikie ambao hawajaokoka Jehova, ukaweze kuwaokoa, ukaweze kuwasaidia kwa sababu wewe ni Mungu. Ni todo wathanyige Ngai, katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, niokoe siku ya leo, na kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo ya kwamba wewe ni Yesu Kristo ulinifia. Utakavyosema hivyo mpendwa, na ukiri dhambi zako, utasafishwa na damu ya Yesu na utaokoka. Uende kanisa inayohubiri Yesu Kristo, na Mungu ataweza kuwa pamoja nawe, utakuwa kiumbe kipya. For the Bible says we are new being. When we are born again, we become new beings. Na utahesabiwa mwenye haki kwa sababu ya Kristo. Utakuwa mwana ufalme. Na Mungu akubariki na kutende mema utakaposema hayo mambo, umeokoka. Na uende katika kanisa ambalo linahubiri Kristo, na utaweza hata kutiwa nguvu katika wokovu. Na Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Amen. See you.